Wame kwa amarudi. Hii nile yenye metolua kwa maji. Mwambia ngoje wenzake. We ngoje wa jamaa pite. We. Analia. We. Hoya. Anamfunza nini? We. Ngoje wa jamaa pite. Wacha huyo apite. Huyo kwa na nguvu, si ndio? Hii nile yenye. Wacha huyo wafuate. Fuata hiyo. Fuata hii. Yule anamwambia ingie msitu wa Madogo. Hao manyota kapoto sana. Hao ni wengi, hao ni wengi. Hao Mansuru ile nini inamwagika. Hiyo ni kubwa na mbele. Hao ni makuti. Ameenda ule, ameenda na mahali mbaya. Ameenda kwengine. Ameenda. Wenda mazenia. Wamelao dio kitu. La ilaha illallah. Hapo sasa mjumbe kuna sababu yote.